She was slim, but bado alikuwa na fat dreams. Si udem alikuwa na kipa hair short, but ukweli ni ati alikuwa na penda peace. Udem hakuwaga na wivu, na wanda kwa kichwa hakuwaga meweka wivu. Si udem ndo wazazi wake walikuwa nategemea change maisha yao, but ukweli ni ati ali change life yao. She had big dreams, na alikuwa na work daily to make her dream come true. See, she had big dreams, na alikuwa na work hard usiku to make her dreams come true. So mihadi na wanda ni ati huyu dem ni ali dream lini. Huyu dem ali join Kampo akiwa na vision. Hata ule msee wa television angemwingiza box, cause she was busy watching her life. Hudem, the only kuchana alikuwa najua ni ile kuchana nywele. Hudem, the only thing alikuwa navuta ni subira, bangi ya kuwa ijaribu, cause she was already a high school student. Alitoka high school na kuna siku washawahi kuwa high. Nakaa ujana ni Moshi, then Moshi alikuwa anapatana nayo ni ile ya jikoni ya kupika na kuni. Makuni alikuwa anajua ni ile ya kupika tu. Si campus ili change life ya Hudem. Campus ili change dreams ya Hudem. Dreams zake zikabaki kuwa ndoto tu. Na kaa sex ingekuwa course, then alitoka na first class hall na intercourse. Her name was Hannah, but vile campus alikuwa na gawa utadhani ni charity. Work alikuwa nafanya. Alikuwa kikam kwa mtu lazima kam, na hadi akawa late kama. But then ukifanya kumpatia invitation atakaa maraka. Aliwacha kuspread love and peace, akabaki akispread her legs na kuwacha hati ya vijana wengi in pieces. Si Hudem aliona hana future na maisha, akaamua kukata tamaa na maisha. Si Hudem aliamua kujitia kitanzi baada kutiwa mimba. Sad story. So usikuwe kaa Hudem na kaa weni kaa Hudem, then tafuta kaa sisi na si watu kaa sisi. So ni hii story ni about Hudem. So kani Hudem then wache kwetu Hudem na si we dem.